Wa Kenya karibuni sana. Sasa hapa tunataka kuondoa ubishi. Je, tujue hawa ni watu wa Kenya ama siyo ni wa Uganda, siyo wanasema Uganda siyo. Siyo wa Kisii. Eh. Atujue sasa kati ya Embalambamba na Uiya. Sasa tutaambia wasanii waimbe kwa watu ambao hawajui. Je, mtuambie nyie je kwenye upande wa comment je, hawa ni wa Kenya ama ni wa Kisii? Embalambamba, hebu tupe mavitu. Wewe Embalambamba. Kwa serious bwana. Tumekuleta mbele ya Wakenya unataka tena tukimbie? Au unataka tuanze kukuzingatia na kiasi? Hebu zingatie kwanza. Acha ujinga wewe. Au sifu kamuumiza bwana. Hebu imba hapo. Tupe mavitu. Hata mimi mwenyewe sasa niko uchi. Okay, natosha. Twende msanii wa pili. William, tupe mavitu. Sasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaomba utuambie kwenye comment section. Yes. Je, hawa ni wa Kenya ama ni watu wa Uganda? Pia usisahau kusubscribe kwa kinachofuata. Au unataka netu kuzingatie? Hii imeenda kabisa. Tupe mavitu. Hata mimi mwenyewe sasa niko uchi. Okay, natosha. Twende msanii wa pili. William, tupe mavitu. Sasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tunaomba utuambie kwenye comment section. Yes. Je, hawa ni wa Kenya ama ni watu wa Uganda? Pia usisahau kusubscribe kwa kinachofuata. Au unataka netu kuzingatie?